Ukisikia watu wanaotaka ubingwa ni wananchi. Ukisikia watu wamefunga safari mpaka Ivory Coast kumchukua Joseph Guede, nyota ambaye maiko kipiga kwenye kikosi cha Farabat ya Morocco, akiwa na umri wa miaka 29 kwa sasa. Wananchi wamesafiri, wananchi wamemtuma engineer kwenda kuhakikisha anapata saini yake kabla dirisha dogo la usajili kufungwa. Ikiwa Tanzania bara ilipotimia saa 6 kamili usiku, dirisha dogo la usajili limefungwa rasmi na wananchi wamekamilisha ndoto na matumaini ya mashabiki wao Young Africa kuhitaji striker mpya ndani ya kikosi cha Young Africa. Si mwingine ni Joseph Guede. Wananchi wakiwajibu wekundu Msimbazi Simba Sports Club, ambao wamewasajili mastrika wawili ili kuachana na Jan Otto Sibareke na Moses Firi. Sasa ni zamu ya Joseph Guede kuonyesha kile ambacho wananchi walitamani kuona kwa Fizz Water Konko, ni aliyeshindwa kufanya hivyo na hatimaye wamemtoa kwa mkopo wa kuelekea Uturuki. Sasa anakuja kuvaa viatu ambavyo vimemshinda Fizz Water Konko, ni viatu ambavyo viliachwa na Fisto Clara Mayere. Wananchi wana matumaini makubwa na huyu mshambuliaji mpya Joseph Guede, nyota wa zamani wa kikosi cha Farabat, nyota wa kimataifa kutoka Ivory Coast. Abidjan ndio sehemu pekee ambayo anapatikana huyo mwamba. Abidjan ndio sehemu pekee ambayo engineer amesafiri na kwenda kuchukua saini ya mwamba Joseph Guede, hakikisha na kufanya kila liwezekanalo kuhakikisha anatua ndani ya Dar es Salaam Young Africa, ndani ya kikosi cha wananchi ambacho kinayo kampeni kubwa ya kuhitaji kutinga hatua robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Lakini ukiachana na hilo, wananchi wanaotaka ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa mara nyingine tena, kwa maana itakuwa ni mara ya tatu mfululizo, Joseph Guede, nyota ambaye amejibu mashambulizi ambayo yalikuwa upande wa pili Simba, ambapo wameshusha vyuma viwili vya maana kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa. Na wananchi wamefanya hivyo, na hakika hutakuwa ni moja usajili bora ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. We kama mdau wa soka la Tanzania, unaupa asilimia ngapi usajili huu wa Joseph Guede ndani ya kikosi cha wananchi?